nafia ati await kila kitu complete unakuja tu hapa mrema tu hapa songo pande ya miguu hapo songo pande ya miguu songo huko haya hapo baki hapo hapo simama mzuri funga hiyo kabla wacha kufunga wacha tu wewe ni jimiroja wacha kufunga wacha kidogo hii utavaliwa na kuku za huko sawa. Hebu kidogo. Babangu ni mwalimu. Ni mwalimu? Mm. Anafundisha wapi? Eh? Mavoko Secondary, Mavoko Boys Secondary School. Aha, na mamako? Mamangu ni mwanabiashara. Mwanabiashara anafanya biashara gani? Anauza lab equipments. Eh? Lab equipments. Lab equipments. Retrain wapi? Sijatrain. Eh? Sijatrain. Unarudi wapi kupiga askari? Sijapiga askari. Haujapiga askari? Ulifanya nini? Tena. Ulifanya nini leo? Leo nilikuwa mara ya kwanza. Ulitoa wapi yogovu? Hasira tu kidogo. Ha? Hasira gani? Ulitoa wapi hasira? Hasira gani mpaka upike baba yako? Unajua hiyo ni baba yako? Ni venye tu atuko tunaliana kwa sababu alikuwa anataka pesa nyingi. Nini? Nini? Unasema nini? Ha? Ya? Unasema kitu. Eh, ni mchinga sana. Unaitwa nani? Ian Ngige. Unajua una sauti my friend? Yeah, Ian Ngige. Sema ni wazimu. Mimi ni wazimu kabisa. Wewe ni ng'ombe. Mbwa eh. Unasikia? Mimi ni mbwa. So vile ulipiga askari ukaona ni duma sana, si ndio? Eh? Uko na training school yako, si ndio? Mbwa. Mbwa sana, mbwa.